Rais Uhuru Kenyatta amewasuta viongozi wanaoingiza siasa kwa swala la wahudumu wa bodaboda, haswa kufuatia operesheni ya hivi majuzi ya ulainishaji wa sekta hiyo. Munakuja munadanganya ati bodaboda serikali haitaki. Sisi hatuna shida na mfanyabiashara wa haki. Wale ambao wanataka kutumia mambo haya for cheap politics, tafadhali njooni tufanye kazi ambayo itasaidia hawa vijana wawe na biashara ya kudumu. Rais amewahakikishia kuwa serikali hailengi kukandamiza sekta hiyo muhimu, ila msako huo ulilenga kuleta mpangilio. Tufuate sheria, tuheshimu wakina mama wetu, tuheshimu wazee wetu, wewe upate pesa yako, kila mtu afurahie. Lakini jameni, there must be order, jameni, there must be order. Vile vile ameomba wahudumu wa bodaboda kuwasilisha matakwa yao katika mkutano ambao wanapanga kuwa nao. Hivi karibuni nitawaita jameni, tukae kikao kama wazee, tukubaliane na tusikizane. Na mimi najua hatuwezi kushindwa kusikizana. Rais Kenyatta pia alitumia fursa hii kupigia debe Azimio la Umoja, akiwaomba wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono Raila Odinga. Mutashikilia baba na Azimio mkono. David Kagina, K24, Nairobi.